na tunashangaa hawa hajahusika, watu ambao hawatoi sadaka kanisani, watu ambao hawatoi fungu, watu ambao hawafanyi mambo ya kanisa, alafu sasa sangapi sasa wanasema ati pesa tumekula. Pesa iko kwa account, in fact karibu imefika 2.7 sasa. Aibu sana, kwa sababu wale ambao wanaongoza hii vita ni wasee wa miaka ambao tunawaheshimu, lakini wao kwa sababu ya kusema wao ndio waanzilishi ubabe, ni wakati wa kila mtu apatiwe nafasi ahudumu kanisani hapa. Sheria ya AIC Kenya wanataka kila pastor atumike kwa session fulani muda ya si zaidi ya miaka tano, wanaenda transfer. Hapa kwetu mapastors wote wetu wamepita miaka tano. So you cannot be preaching for the last 30 years in a station. Surely that there is a lot of monotony. People, if the congregants even will feel, we need a test, a different test.